jirani. Jirani. Mzima wewe? Mzima jirani. Jirani, unaenda kuoga? Ndio jirani. Unaona joto? Ingilingi. Ndio jirani. Kwa mambo yako. Yaani mambo yako. Yamefanya. Miacha mambo yako. Unaenda kuoga? Ndio jirani. Jirani mwema. Bwana Kibera. Mambo vipi? Salama ndugu yangu. Zatoka jana. Leo leo hujatokea kijiwe cha kawa. Siheri leo siheri. Kwa nini tena siheri? Siko sawa. Kwa nini uko sawa? Acha kuzika siko sawa jua kali sana. Sema leo kijiwe cha kawa bwana kwa maneno yako ya busara leo uje bwana. Leo una maneno ya busara sana. Mzee kina mzee sikutubui wale wana maneno sio. Basi inshallah Mungu akijalia. Sio baadaye. Mme wangu, unafanya nini hapa chooni? Eh? Yaani unanichungulia mpaka mimi mke wako. Miaka 6 tumeishi ndani tulala kitanda kimoja unanichungulia. Tabia za pepo unazileta hapa? Eh? Hapa bongo. Ni mwa sangala kaingia huko ndani. Sasa mme wangu, mbona sangala huko ndani kuna bwawa kuingia samaki huko ndani au? Mbona unanizailisha mwanaume wewe? Yaani huku watu wakiingia chooni wewe kazi kuwachungulia. Mwanaume huyu mshenzi huyu na kurudisha kwenu. Umeshanichosha tabia hii. Unanichungulia mpaka mimi mkeo. Huko ingia sangala huko kutokea wapi ile sangala? Sanga hiki. Asante kwa kutoka.